Haya, so wacha tuhesabu. Shika hivi, nina ni hesabu hizi pesa. Nataka kujua kama kweli ni 1000 mbao ama ni 1000 mbao sio kweli. Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, kwa tunajua kazi nafanya amazing zaidi. Mazina shukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi sasa singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. So, na by the way, nashukuru sana kwa support yenu bana. Na mnafanya na jinsi mtamu kabisa. Na by the bado on the same day na nina alivyokuwa amesema kuna kitu ambacho anahitaji kuambia daktari, na daktari kwa hapa kusikiza. So daktari wewe mwenyewe anasema ni surprise. So una feel aje ikiwa ni surprise? Inaweza kuwa ni jambo nzuri. Unajua pia ku surprise daktari. Lakini pia nataka mbona surprise na nini? Kuna vitu ambavyo daktari hawezi kuhitaji. Kuna vitu naweza hitaji na kuna vitu naweza zinikahitaji. Lakini kama yeye mwenyewe ameniambia ndio kunipatia surprise. Pia nategemea ni gani, wacha nisubiri labda mwenyani ambie ni gani. Okay, Nina umeniambia tuko hapa kwa ajili ya kusurprise daktari mwaka mpya huu, na unahitaji kumuonyesha upendo, si ndio? So hebu tuambie ni mpango gani uko nao. Kwa vile nilikuwa nimewaeleza, nilikuwa na shida ya mzee wangu kutoroka kwa nyumba. Na nikaenda nikatafuta daktari. Na nikamuona. So akarudisha mzee wangu. Nilikuwa nimemwambia kuwa nita surprise kidogo. Okay. Sasa nilikuwa nimeuza kang'ombe juu ya Christmas. Na yenye ilikuwa imebaki ndio nimeona ni surprise daktari kwa kazi nzuri alionifanyia. Wah, so umeuza kang'ombe ku surprise daktari. Daktari basi una bahati. Nashukuru, ni neema. Ni neema hiyo. Nashukuru tu, yani ni na kazi ya Mwenyezi Mungu. Sababu najua sisi sote tuko chini ya Mwenyezi Mungu, na kazi ambayo tunayofanya lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu. Okay, so hebu msurprise basi tuone kabisa, na ni msurprise gani hiyo ng'ombe umeuza, una mpango gani? Vile siwezi sema ndo yenye niliuza ng'ombe, lakini nilibaki na kakitu kama 20k hivi. So ndo nataka ni msurprise tu kwa kazi nzuri. Wow. Alinifanyia. We, ziko wapi? Unajua hatuandiki mate wakati unaongalipo. Pesa ziko wapi? Pesa ziko heria ama iko kwa simu umtumie? Niko nazo cash. Cash kabisa. Cash. Kabisa. Okay. Kuna feel aje daktari ukifanya kazi na mtu anako appreciate? Nashukuru, sababu mimi kitu ya muhimu sana ni kuona mtu anasaidika. Na wakati mtu amesaidika ndio furaha yangu. Na wakati amesaidika na akanipatia anataka kuni appreciate. Pia ni vizuri. Ni vizuri sababu hata mimi niko na watoto ambao nasomesha. Na unajua Januari tutaenda shule. Sababu hata surprise hivi. Ni vyema napanga watoto wangu wapate vitabu, wapate uniform na vitu vingine vya hapa na pale vya kuenda na shuleni. Ndio. Haya, so wacha tuhesabu. Shika hivi, nina ni hesabu hizi pesa. Nataka kujua kama kweli ni 1000 mbao ama ni 1000 mbao sio kweli. Hii hata niweke kwa mfuko kidogo. Daktari, ni zako, ni zako, usipe na pressure. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daktari, hizi ni 10,000. Hii ni zawadi tu. Nina amesema hii ni zawadi tu. Angalau usikie utamu wa pesa, kazi wako, utamu wa kazi yako. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naona hizo zote ni 20,000. Daktari, unafeel aje ukipata hizi hela jamani? Furahi weje. Furaha mingi, furaha mbuto mbuto. Furahi weje, sababu najua hata leo watoto wangu watakula nyama. Unafeel aje okay, amekurudishia pia mume wako? Nimefurahi sana. Naendelee hivyo hivyo. Hiyo ni kazi mzuri sana. Okay. Daktari, uko na mpaka sehemu ya kuziweka? Mimi naikanga hizi sehemu. Sije labda akanibavua. Daktari nakuanga fani. Sije akanibavua jamani. Ndio. Okay. Wow, so mimi nimefurahi sana because umehakikisha kuwa umefulfill promise ambayo ulikuwa umesema. Alafu sasa tuna mpango wa kurudisha hizo pesa zingine ambazo ziliibwa, maana nadhani tulikuwa tushaongea kuhusu hiyo story. So nadhani vizuri zaidi tuhakikisha kila kitu kiko sawa. Daktari, asante sana, maana ushapata kile kicho chako na mambo ni live kabisa. Nina ameamua kumsurprise. Unafeel aje daktari? Unajua
wakati mwingine ni vizuri kwa akili sikuwa na ile roho ya kupeana shukrani. Na mimi nashukuru sababu pia amenishukuru. Na nafikiri kwamba namba yangu uko nayo. Wakati wote uko na jambo labda linakusumbua hapa na pale, nipigie simu niambie daktari unaweza nisaidie sehemu. Ila nashukuru sana kwa ukarimu wako. Nina nashukuru sana kwa ukarimu wako na Mungu akupe hiyo moyo. Asante sana. Okay, ni jambo gani labda unaweza patia daktari tukimalizia? Mwambie hiyo kazi yake si mbaya. Endelee hivyo, nimeona ukweli wake. Kitambo nilikuwa na wasiwasi kidogo. Lakini ashanirejeshea mzee wangu. Tuko na yeye sasa, maisha iko sawa. Wow. So mimi mzee nimefurahi sana because ni kitu ambacho kwa kweli singe take it for granted, na asante sana kwa kila mtu ambaye amehakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. Bye bye. Till next time.